sister kweli? Mbona anake yuko wapi? Baba nawahi kidogo kwa sister yangu. Si unajua tena hapa? Eh, mjini mipango bwana, ukiona dada ufi nja. Dada! Dada naye anajikuta ametoboa. Huyu si mtu kunifungulia mimi. Hizi ndugu zangu. Jambo la sadam lakini bado. Wapo wapo na nitusi. Mimi nikupe lift mimi na gari. Nina bajaji, nina pikipiki, nina baiskeli. Ah, matusi hayo. Matusi hayo. Uncle, where are you going? Tumeshafanya transaction. Nadhani weekend ijayo mambo yanaweza kuwa mazuri kabisa. Haya. Tayari, wewe zako. Au? Istam. Anko. Kanitoleshea mzosi bure hapa kwa sasa hivi, sasa mimi naondoka. Kwa wengine bwana. Shem vipi? Kipele? Bwana mkaje mwanao. Bwana nizo. Mkaje mwanao. Shem, mkaje mwanao. Eh bwana, ukimaliza location mambo yanabaya kama hivi bwana, eh? Tu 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 tunami mjua kubwa, eh? Tuna TV kubwa, eh? Mambo kama haya utaona wapi? Hapo pale yani sisi tunasemaje? Tuvai lakini tuna majumba.